tutakuwa wafupi wa maneno na tunaenda haraka sana. Unajua sisi wanawaiba tumekuja kufanya urafiki. Na tukuja kufanya urafiki tumekuja kwa kanisa. Kwa hivyo yale yote umeongea, ukoo umeongea ndani ya kanisa na ujio ulikuwa unaogopa Mwenyezi Mungu. Kenya tukisema Biblia inasema Kenya moja. Kwa hivyo pia hata hapa tukue Kenya moja. Na mimi sasa mimi kwetu we go very fast. We have so many people. I have seen the former senator here. I have seen former MPs who are here. With your permission, maybe I just give them 1 minute to say something, then we go very fast. Naomba, kama wewe ni former member of parliament, Mheshimiwa, am I not? Mheshimiwa Kalonzo, please, ukuje. Followed by our former senator in Kajiado. Thank you.